Kaunti ya Isiolo yajiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kaunti ya Isiolo imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa tarehe 5 mwezi wa Juni kila mwaka. Siku hiyo ambayo imeadhimishwa katika shule ya upili ya wavulana ya Ngaremara ambapo iliongozwa na msaidizi wa kamishna wa kaunti Isiolo division ya Ngaremara Moses Maloba, ambapo miche 200 ya miti ilipandwa kwa ushirikiano na mpango wa Green Dreamer Initiative. Akizungumza baada ya hafla hiyo, Bwana Maloba amesema kwamba serikali kuu itashirikiana na wafadhili kuendeleza zoezi la upanzi wa miti, huku akiongeza kuwa serikali kuu inapania kupanda miche bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Leo tuko hapa kwa sababu ya sherehe ya World Environment Day. Tumekuja katika shule ya Ngaremara Boys na wafadhili wetu Green Dreamer Initiative, ambao wametuletea miti 200 tukapanda hapa kwa sababu ya ile janga ya climate change. Kama serikali tuko na target ya kupanda miti bilioni 15 kabla ya mwaka 2032. Kama serikali kuu tunaendelea kufanya na partners wote ambao watakuja watusaidie katika upanzi wa miti. Miti itaendelea kutusaidia kwa sababu hii region yetu ya Ngaremara tumekuwa na floods ambazo zimekuwa zinatusumbua. Na ukiangalia hizi floods zinaletwa kwa sababu ya ukataji wa miti. Tumeweka mikakati kabambe kabisa na ofisi ya administration kuwa ule mtu ambaye tutampata akikata miti tutamchukulia sheria kali. Aidha, Lilian Akal ambaye ni mwanzilishi wa mpango wa Green Dreamer Initiative amesema kuwa atawashirikisha vijana hususan wanafunzi katika juhudi za upanzi wa miti ili kudhibiti mabadiliko ya tabianchi, huku akisema kwamba anapania kupanda miche ya miti milioni 60 kaskazini mashariki mwa Kenya. Today we are here at Ngaremara Secondary School celebrating World Environmental Day, which is a global day for the whole country where we are planting trees to help mitigate the effect of climate change, which is a crisis in the world. And I'm here today with the youth, teaching them more about climate change and the effects of climate change and how to mitigate them, and more of innovation. And my initiative is focusing on including youth in environment where we are going to plant 60 million trees in northern Kenya by 2060. And inclusion of the voices of youth, I know we'll be able to plant the 60 million trees to restore nature in northern Kenya. Hata hivyo, Bwana Frederick Meme, ambaye ni naibu mwalimu mkuu katika shule hiyo ya Ngaremara, ametoa hakikisho kwamba wanafunzi wake watatunza miti hiyo kwa kuweza kunyunyizia maji. Today we are so happy to partner with Green Dreamer Initiative in planting trees around the compound of our school. I wish to say thank you so much to this foundation for considering partnering with us in changing the environment for betterment of our lives. We believe that our school is a greater agent of change, and this foundation has made a good choice by picking on us to partner with them, because our students will be taking the gospel of planting trees back to the villages. And through this mode of working, we believe that the entire region is soon going to embrace tree planting for the betterment of the climate and betterment of our lives. Kwa upande wake, Rayvon Murithi, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hiyo ya upili ya uvulana ya Ngaremara, ametoa wito kwa wanafunzi wenzake kuwa kwenye mstari wa mbele katika utunzaji wa mazingira. For the information I'd like to give to my fellow students around Kenya is that we have to depend on the environment to take care of our environment. And we are giving thanks as students to the Green Dreamer Initiative
for bringing us trees in our school, and they have brought 200 trees in our school, and we are giving thanks to them, and may the God bless them. That's all about us. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, ya kujuza na kukuburudisha.